Oi, kwaje. Umeovercook one. I can't eat. Dania. Sasa kwa Dania ndio umefanya sijui nini. Hii kukata ulizieka tu hivyo. Hata ili hata angepika naso. Okay. I'm still the best chef. So tofauti ya hiyo na Colgate. Okay, na Colgate. Colgate e Pepsodent inasaidia cavities, bleeding gums na sensitivity. Na waigwa. Na ina whitened teeth na aside from using. So my question is, Colgate ifanye hizo zote? Colgate ina Colgate ni toothpaste too. Tofauti ni hivi. Hiyo yuko na promo buy one get one free. Colgate ina. Imagine hapa na si junior promo. Hiyo tu. Wewe ndo bara tunanunua. Kumbe was correct. Fake kwa kali. Si kali kwetu. Hadi tulikuwa na kunywa hivi. Kwa kina Bob Chrome. Au ndio kama tukagawa. Oh, oh you like right now. Yeah. Umetoka. Nilikuwa na mjeki kama. Ona dimples. I will come and post video. Inaitwa trying to see him naked. You guys, my guys, inakaa mnapenda uchi. One week ago, 800 views. Mnaona je? Leo tukiona. Two downs. Aja, ena pale ndo tuangalie vizuri. Hebu ni asit moja. Leo nimeupload two video. Main channel hii Charles Kavithi na kwa the second channel Charles Kavithi tena. Alafu pia msisahau kudonate at 0707 25 95 13. Kindly donate M-Pesa.